We love you and we worship you. There is not any other God like you. Thank you, Jesus. Was the healing?
us and tell God, "Let your word of my praise, your word of my worship, your word of my praise, oh God, your word of my praise." Oh, just lift up your voice. Tell him, "Lord, your word of my praise." And I surrender all to you, oh God. Asante God, Asante Yesu. Thank you, glorious God. Jioni ya leo ningependa tukaweza kumsifu Bwana kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu na ni Mungu ambaye anastahili sifa zetu. Kwa hivyo tunapomsifu, ningependa tumsifu, tumsifu, tumpe yote katika jina la Yesu Kristo. Nataka tumwambie umbali ametufikisha, yeye ni Ebeneza. Hallelujah. Hallelujah. Just lift up your two hands and just give a mighty hand clap unto the Lord. Mahali tumefika ni Mungu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba
mahali tumefika ni Mungu. Bwana sifiwe. Kama sio Mungu, hatungefika mahali tumefika. Sio kwamba sisi ndio tulikuwa tunajua kuvaa mask sana. Si kwamba ni sisi tulikuwa tunajua kusanitize sana. Ndio tukaweza kuishi mpaka wa siku ya leo. Lakini ni kwa mapenzi yake Mungu wetu. Ni kwa sababu Mungu anatupenda. Ndio maana he has taken care of us up to this day. And therefore we have all the reason to give all the praise to God. Once again, just lift up your hands and give a mighty hand clap unto the Lord. Hallelujah! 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 Thank you, Jesus. Umbali tumefika, tumeona wema wako. Na sasa tunasema, wewe ni Ebeneza. Tumefika, tumeona wema wako. Na sasa tunasema, wewe ni Ebeneza. Umbali tumefika, tumeona wema wako. Na sasa tunasema, wewe ni Ebeneza. Tumefika, tumeona wema wako. Na sasa tunasema, wewe ni Ebeneza.
tonight. Hallelujah. Come on, make a celebration. Thank you, Jesus. Jesus, come on, lift up your voice and tell the Lord that He's worthy. He's worthy of our praise. You are worthy to be exalted, Jesus. Appreciate the love.
God in a mighty way. Hallelujah. We are entering in the mood of prayer.